Ushemani ya kwa utogore wa thirikari ya Laikipia na MCA Abuge o kitereri marigitari hamuna tugati aruaru. Maigete mirothi makiedekithi ya kongerero nyongerera shia mishara. Kwa batirio ikiro no kiregi kore tuikio gerera kiroda shube. Nigushari thirio kwa mishara. I love my lord. MCA Abuge ni mauna nairia jungwa na governor nigukumatha ore aruti awera amwege. Mekure hona hatari gaja thirikari ya Laikipia. Yaranira ati madhina maya ni megukoro makini nogoe kinyiri ya kiumia giukete. Jambo lilofanya tukutane na waheshimiwa ni kuhusu kuchelewa kwa mishahara. Na ningetaka kusihi wafanyakazi wenzangu, mtulie, suluhu tunaiangalia na members unaona wakitingiza vichwa, tumeona vile tunaweza maliza hii maneno kuanzia Jumatatu, Jumanne. Kwa hivyo please let nobody incite the workers. Their salaries will be processed on time. MCA Laikipia makoreto magitugia uregani mifago mwe Laikipia. Na jira yako wako itukia budget itigani teta ya milioni gana remiro gokeda. Ile shiari ihudhike na motu gata mamu ige. Tumekuja pamoja kuona kwamba hakuna wakati hata siku moja wana Laikipia watawachwa nyuma. Na ndio maana kwa kifupi tumekuja pamoja ili yale ambayo anaweza kuwa yako na hitilafu kidogo tunayatatua, kwa sababu tukitatua shida wana Laikipia wanakaa wakiwa kwa furaha. Oho MCA yanimeriga kuagura sisi wakigina na wawojoria na kwa hako itukigina shia milioni mugwanja na milioni igiri iria shiafagirwo guthondeka wafishi ya governor. And this is just about consultation so that we don't have to speak from different points where we misunderstand each other, and this is hyped by the social media. Then it is seen as if we are fighting when we are not really fighting. Aruti wera othe amu igima kore toma kia mukina mishara e misharere. O ginyagi ya na mieri ere korea governor oigetethe na oyo umanete na kwa hako itukio kwa budget isho. Ni lazima tuwe tunashauriana kama team moja. Ikiwa ni team inania ya kuhakikisha kwamba Laikipia die county yenye maisha bora, the greatest county with the best quality of life. Rutiwera age county ni ya Laikipia marahe ya nitenutithi ya kogoma. Vikomo waja kwa bereria wake rekiumia geokete. Girifotra Inoro TV. Jitaguo wajiko wakemani.